Habari na karibu kwenye channel ya kupendwa ya Okoa Afya Medical Hub. Leo ninakwenda kukuelekeza jinsi ya kupunguza uzito na kuondoa kitambi ama minyamo zembe katika mwili wako kwa kutumia KKK. KKK ni maneno pekee ambayo yanaweza kukusaidia wewe kuweza kuondoa kitambi, uzito mkubwa kupita kiasi kwa muda mfupi sana. Tukianza na K ya kwanza. Kula kwa usahihi. Mara nyingi umekuwa ukiongezeka uzito ni kwa sababu ya kutozingatia ulaji ulio bora. Epuka sana kula vyakula vya chipsi, mikate ama mandazi na ngano ambayo sosi yake ni viwandani. Lakini pia epuka kula kabla ya kulala. Amini kula na kulala. Tunashauri mtu anapomaliza kula walau akae masaa 8 ama 9 ndipo aweze kulala. Kei ya pili. Kunywa maji ya kutosha. Kwa kukunywa maji ya kutosha itakusaidia kuweza kupunguza calories ambazo ziko nyingi mwilini. Epuka kunywa vinywaji asili ya soda, juisi zenye sukari nyingi, bali zaidi kunywa maji mengi zaidi mara baada ya kumaliza kula. Lakini pia kwenye swala la kunywa, hapo angalia kwamba ratiba zako za kunywa lazima ziendane na kiwango cha jasho linalotoka mwilini. Endapo wewe sio mtu wa kufanya mazoezi, basi amka na kuweza kufanya mazoezi walau nusu saa kwa siku. Tatu, kwa maana K ya tatu ni kufanya mazoezi. Tengeneza mfumo wa cardiotherapy. Cardiotherapy ni mazoezi ya kutembea, kukimbia kwa haraka haraka, na hii inafanyika kila siku katika maisha yako. Hebu jiulize leo, kwa siku huwa unafanya mazoezi gani? Je, huwa unatembea walau kilomita 5 kutokea kwako? Kama unafanya hivyo, uko kwenye usalama mkubwa wa kuweza kupunguza mafuta na uzito uliokuwa nao. Lakini vile vile, hakikisha unafanya mazoezi ya kunyanyua vitu vizito, ikiwemo ndoo ya maji, maboksi, mara kwa mara. Itasaidia kuweza kuunguza kalori ambazo ziko mwilini mwako na itaweza kusaidia kuweza kupunguza uzito kwa haraka sana. Ndugu yangu, kupunguza uzito is a program. Hii ni program maalum. Lakini pia inaweza kukusaidia kuweza kupata virutubisho lishe ambavyo vinaweza zaidi kukusaidia kuunguza calories na pia kuweza kukusaidia kuondoa takasumu na mafuta yaliyogandiana katika mwili wako. Lakini mbali na programu hii, lazima ni kupitishe katika KKK. Endapo KKK hautazingatia, basi ndoto yako ya kupunguza uzito ni sawa na bure. Unajua kuwa na uzito mkubwa kuna madhara gani? Wako watu wanaoteseka na uzito mkubwa kwa kupata maumivu ya mgongo, kiuno, miguu mara kwa mara. Hivyo basi, unapokuwa na uzito mkubwa unakuwa kwenye hatari zaidi ya kuweza kupata maumivu ya viungo. Lakini vile vile kuweza kuharibika kwa mimba, kutoka, vile vile kupata magonjwa ya moyo ikiwemo pressure, sukari na magonjwa mengine. Je, uko tayari kutumia KKK kupunguza uzito? Niambie kwenye comment kwamba huko tayari. Kisha nitakutumia namba, nitakuingiza kwenye grupu la WhatsApp, nitakuelekeza namna ya kuweza kupunguza uzito wako kwa muda mfupi na usiokuwa na gharama kubwa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwenye video hii. Ciao.